Na juzi tarehe 29 Mei tulikutana kule Kajiani na watu walikuja. Wabunge walikuwa kule 34. Magavana watano, CSUD normal, maseneta karibu wanne. Tukawa kwa na commissioners wenyewe na kwa mzee Atuli. Tulikubaliana na vile ile makubaliano ambayo tulikuwa nayo. Walinipatia mimi nisome. Muliona katika mlima, si ndio? Lakini sikujua kwamba kusoma hiyo resolution inaenda kuwa mwanzo wa shida zangu. Kwa sababu vile nilisoma hizo resolution, wale ndugu zetu wakubwa wengine walikasirika na mimi, kwa sababu mimi ndio nilisema kwamba Koparanya na Yiji wataongoza wanawe. Na vile walikasirika na mimi, muliona jana wamenifukuza hata kwa chama. So kama ningejua singesoma hiyo. Bwana Yiji sababu napitia ni kwa sababu mimi nilisema nini. Lakini hayo makubaliano hayakuwa ya Cleophas Malala. Ilikuwa makubaliano ya viongozi wote, si ndio? Na mmeona nimefurushwa katika chama cha ANC ambacho mimi nilichaguliwa ndani. Kwa sababu mimi na support handshake, kwa sababu mimi na support uongozi huu. Lakini mimi kwa unyenyekevu ningependa kuomba na kuambia party leader wangu Bwana Msali ya kwamba mimi ni mtoto mdogo sana. Mimi ni kijana yako. Haifai kijana yako akifanya makosa unapiga yeye na rungu na bunduki na mateke. Hapana. Kijana akifanya makosa unamuita siku ya kwanza unachuna masikio unamwambia wewe tena urudie, si ndio? Lakini sasa wewe ni baba mgani? Kijana ameteleza kidogo tu unapiga yeye marungu unatafuta sijui shoka au ah! Hiyo ni mzuri kweli? Na mimi nataka kukumbusha kiongozi wangu mzuri Bwana Musalia Mudavadi. Wakati Musalia Mudavadi aliingia katika bunge mara ya kwanza na akakuwa CS, akakuwa minister, ilikuwa mwaka 1989. In 1989 Musalia Mudavadi, with a lot of humility, I want to remind you, I was only 4 years old. Nilikuwa na miaka 4 peke yake. Ile wakati wewe ulikuwa unaingia bunge. Hizo miaka zote mimi nimejikaza, nimekuwa kutoka miaka 4, nimeenda, nimesoma. Kwa bahati nzuri Mungu akanionekania nikakuwa MCA kwa tamu moja. Kwa bahati nzuri Mungu akanionekania nikakuwa deputy speaker wa kaunti ya Kakamega. Kwa bahati nzuri Mungu akanipatia baraka nikakuwa senator wa Kakamega. Kwa bahati nzuri Mungu akanionekania nikakuwa deputy minority leader. Kwa bahati nzuri juzi mmeona kitaifa nimepewa mamlaka ya kukuwa chairman wa kamati kubwa sana kule katika bunge. Hiyo yote ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Alafu wewe Musalia unataka kwa siku moja uwe hizo baraka zangu zote? Sema ukweli wa dunia wangu. Hiyo ni haki kweli bana? Na mimi ni mtoto mdogo. Mimi ile chumvi Musalia amekula mimi hata labda sitaikula. Sasa mimi tunatembea kwa barabara mbili. Ile maneno wewe unataka, mimi hata sasa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya sasa hivi. All I want is to become the senator for Kakamega and serve my people. So I'm asking my party leader with a lot of bitterness but with humility kwamba mtoto wako usipige mpaka uue. Kwa sababu usipige matanga wewe tena ndio utalia. Ukiua mtoto wako wewe ndio utalia. So mimi nakuomba ile mambo ulifanya jana kibinafsi mimi haijanitisha, kwa sababu najua uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na uongozi hautoki kwa chama chochote. Bwana Yesu asifiwe. And leo asubuhi nikiamka, mimi ni msomi, napenda kusoma. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja na kuna mtu ambaye aliongea hapo kitu, nikasema hiyo ndio itakuwa guiding principle yangu moving forward. Amesema kwamba kwa lugha ya Kizungu, na nimesikia mkiongea Kizungu na tunaelewa hilo. Alisema, when you set to go for a journey, do not respond and kick every barking dog on your way, because you might never reach your destination.
Mimi kwa masuala ya ANC na kuniondoa kwa chama, nimesema I will maintain a silent position. I will not respond to backing dots because my destiny is not even becoming governor Kakamega or president Kenya. My destiny is to liberate my people from the shackles of poverty. That is my destiny.